kamete ya ithurano na miakaneo IEBC ya mokirire thairi milioni nya turumainya mweri muhituku kuma kuri kamete ya mwanya iriratongoria mihang’o yo kinyaniria wa medekithia maripoti ya BBI. Mweri oroyo wa Dithemba IEBC ni ashokire kiamukira shiringi milioni 93 cia kumateithiriria hari mihang’o ya guthurima thairi shino ri ukuringana na mumbunge wa Suna East Junet Mohammed noria nowe umwe waikariri gite ya kamiti ya mwanya yo kinyaniria wa BBI IEBC ndiri na mituki ya kurikiriria wira uyu. BBI bado hatujachoka. Tunajua vile tulitoa wakina Isaka San kwa ofisi. Kama wanataka wafate hiyo barabara, watuambie. Mapema tumalizane na hawa. Na vijana wako hapa. Vijana muko tayari? Muko tayari? Junet ageko wako utakukuru na karata karuguru wa medha IEBC rageri ya guthaka. Guku wa kinyiriria mamone ili roharaya. Na nomu wakamare kiriria weroyo we kinyiria tarekiria mahea nete. Wanataka pesa, wanataka network. Wanataka sijui dhidi, mimi naona hii is a form of sabotage ya kusabotage BBI. Wakati walikuwa wanaangalia signatures za ukuru wa ukote, network walitoa wapi? Junet akiheta agikuru wa IEBC matikure kiredia wero yone henya utauri ya kuhoteka, nimegutashuki kinyari ya kumarutura kumawafishini. Kama itapita tarehe 30, wajua ya kwamba tumejipanga na tunajua tutafanya vitu vile tunavyojua. Na watatoka kwa hiyo ofisi bila hawa kupenda. Chebukati, kama umeingia kwa kikundi ingine, enda simama Bungoma kama governor ama senator. Pana sumbua sisi kwa hapa Nairobi. BBI! Mwena ini wake, mutongoria wa ODM Raila Odinga ni athire nambere kuhurira deferi 14 ya BBI. Guku agitetera mamwe ma medekithia maripoti ino. Akiuga nimeguka na mawoni maingi kuri bururi. What we are proposing is a solution to an existing problem. And we want Kenyan people to understand it properly. Mutongoria wa rigi thiini wa mbunge nene ya bururi Amos Kimunya na kiakeri yari wabici-ini cia Jubilee niugite atongoria Mount Kenya nimeharirie kwambika kambeini cia kuhurira riboti ino debe na gutigira nianyitwo mbaru na njira iria ibatie. And then we'll be receiving the BBI within parliament, so we are also preparing for that, and we started engaging with the members of parliament from the different regions. We had over the weekend members of parliament from the Mount Kenya region. Kumarire riboti ino ya BBI yarekereirio gukoretwo na mawoni ngurani kuma kuri atongoria, nao mutongoria akoretwo akiheana woni wake kuringana na mwena wake uteti uria aranyita mbaru. Yeri Fotera, Kameme TV, Retora Koninugari, Wakamau.